Waislamu, hakuna mjiti unaoitwa upako. Upako ni mafuta yaliyotengenezwa kisanii sanii, lakini wenyewe ni sisi Waislamu. Nenda kwenye duka la dawa za asili kutoka hapa, kamwambie nipe mafuta aina 14. Akishakupa yale mafuta aina 14, yatie katika chombo kimoja. Ukishaweka katika chombo kimoja, tia halmiti gramu moja, tia haltiti kifo kimoja, tia mnyonyo nusu lita, chemisha dakika 10 yakue, yasomee Al-Kursi 21, Qul huwallahu 21, Qul rabbil falaq 21, Qul rabbin nas 21, kisha yapulizie mara 21. Hayo ndio mafuta ya upako. Ukiashika ukimfanyia hivi kwa jina la Shafi, mwenye mashetani atadondoka. Ukimpiga hivi atainuka, mchezo umeisha. Maala panapouma ukichua ni hapo hapo, mguu sijui kichwa kipanda uso, ili yawe maji ya upako, chukua kifuniko kimoja, tia katika maji lita moja na nusu, tikisa, alafu kunywa robo kikombe. Maradhi ya mwili yote yanaondoka. Kogea, kogeshea watoto, pilia leki ndani, safishia biashara. Hayo mchungaji mmoja anaitwa Abubakari analima liwani, hata wachungaji feki ya manake. Mahala salama kwa kupata pesa ni kwenye Uislamu. Mtu anatoka huko, nimesilimu kwa jina la baba silimu nini, uongo mtupu. Miaka 10 hata sura Fatiha hajui. Nikamwambia wewe, nimekufuata wewe, nyinyi mlikuwa mnatadisha Uislamu, mlikuwa mnatumia nini? Akaniambia shashafu sio uchawi, mafuta. Akapia tengeneza, akayatengeneza yale mafuta. Akaniambia somea. Nikamwambia kabla hatujasomea, kanisani anayosomea nani? Wakasema walimu wa madrasa bure 15. Nikamwambia hata 10 ningesomea. Ukitaka kudhalilika Tanzania, kuwa mwalimu wa madrasa. Kulala njaa ni faradhi wala sio sunna. Na ndio maana hawa maimamu hatakuna mwenye basikeli hata mmoja. Na ukimwona kazi. Mimi msinipe uimamu, msisubutu. Eti siku huo Shesha kitakuwa pale tukupe uimamu, msisubutu. Hizi hapa sijengi na nazila na uyambiki. Yaani sijengi na hizi nazitakuna zote. Wewe mimi swalisha alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Wewe unauza duka lako huko, mimi nakula nini? Msafi. Ndio mnasema mtume, mtume, imamu fanya kazi. Haya, nani anayo hadithi mtume baada kupewa utume alifanya kazi? Nani anayo? Unayo hadithi? Alikuwa anashughulikia dini, maimamu anashughulikia dini. Kanisani zinachangwa Jumapili milioni 4. Jumapili jayo nasimama mtaka michongoma kanisa, tulichanga milioni 4 kwa ajili ya michongoma. Mchungaji kapatwa na matatizo, katumia milioni 3,999,000, mchango umebaki 1,000. Watu wote watu walivyokuwa na kutii, njoo kwa Waislamu wachange 30,000 ya choa. Ijumaa ijayo simama salama alaikum, tulichanga 30,000 ya choo. Imam kapatwa na matatizo, katumia 25,000, mchango umebaki 5,000. Allahu Akbar. Wale uko mbele wote hawasemi, anasema yuko mlangoni. Mimi hapa nilijua maendeleo hakuna. Mwambie umetoa shilingi ngapi? 100. Sheikh, mimi shaikh kwa gani na wangu sheikh na mfasi yetu.